Jina langu naitwa Msasani. Mimi nafanya biashara ya gari aina ya Noah. Kutoka Tanika kuja mpaka Masaki moja kwa moja mpaka Kibuta. Hii ni kwa ajili ya kuwasaidia wananchi wa Kibuta ambao wamekuwa na adha kubwa sana ya usafiri. Kwa hiyo mimi nawasaidia kama kusaidiana, nawatoa hapa na kupeleka sehemu mbalimbali ili kidogo kuwarahisishia masuala ya usafiri. Mimi naitwa Injinia Mohamed Juma Kirumbi. Kimsingi ni diwani wa kata ya Kibuta wilaya ya Kisarawe. Na tuko hapa leo Kibuta kwa ajili ya uzinduzi maalum kwa ajili ya stendi yetu na eneo letu la kibiashara ili wananchi waweze kutambua moja kwa moja kwa sasa magari yanaanzia Kibuta yanakwenda moja kwa moja Masaki yanaishia Chanika kwa awamu ya kwanza. Lakini baadaye yatatoka hapa Kibuta yatakwenda njia ya Mkuyani ya Kiruvya hadi Mloganzila na pia Kibaha. Kwa sababu Kibaha tunaamini wananchi wengi waliopo katika Kisarawe mabaraza yao ya ardhi yako kule. Kwa hiyo mwananchi akitoka Kisarawe huku aende hadi Tazara afu arudi tena Kibaha anachelewa kwenye kesi za ardhi. Kwa hiyo tutaanzisha ruti nyingine moja kwa moja kutoka Kibuta kwenda Kibaha kwa ajili ya kusaidia wananchi. Malengo ya kuanzishwa kwa ruti hiyo ni nini? Mkoa wetu huko Kibaha, mtu akitaka kuona mkoa yuko huko, akitaka kwenda kumuona afisa ardhi kwa maana idara ya ardhi ya mabaraza ya ardhi yako Kibaha. Mloganzila pia iko njia hiyo ya Kiruvya Kibaha. Kwa tunaamini hiyo ruti pia itasaidia kufungua shughuli tofauti tofauti za kiuchumi. Lakini kwa hivyo sasa tunaanzia hii ruti ya Kibuta kwenda Masaki Chanika kwa sababu ambayo tayari imeshaanza kuzoeleka. Kutoka Masaki magari sasa yataanzia Kibuta kwa nauli ya shilingi 3000. Kipindi kile watu walikuwa kutoka kata ya Kibuta wanakwenda Masaki kwa shilingi 3000, baadaye pale shilingi 4000 hadi Chanika. Kwa wanatumia shilingi 7000 hadi 8000 hadi kufika Chanika. Sasa watatumia 3000 kutoka Kibuta moja kwa moja hadi Chanika. Lakini pia tunahitaji wananchi bidhaa zinazotokana na kilimo cha huku, especially miogo. Miogo tunataka iwe soko kubwa sana la wilaya ya Kisarawe na mkoa wa Pwani, badala ya watu kutoka mmoja mmoja kwenda kwa wakulima, basi wakulima walete hapa alafu wale watu waje kukulia kwenye soko ili wauze kwa ushindani. Pango kwa wana Kisarawe ni kwamba watumie bidhaa zao kuna ndani. Wananchi kutoka moja kwa moja na magari kutoka mjini waje hapa, basi wao fursa zao za bidhaa za hapa, machungwa, miogo, maparachichi, miwa na kadhalika, walete hapa ili waweze kuzinadi na kuweza kuuza. Lakini pia waanzishe kilimo kile tunachoita kilimo cha muda mfupi, mboga mboga. Mboga mboga zinalisha sana Dar es Salaam. Kwa hiyo badala ya kulima na sumu, basi walime kwenye mabonde ya huku ambayo hayana matatizo yote, wawe fursa ya kuweka mboga mboga nyingi zinazokwenda Kariakoo, Ilala na maeneo mengine.